Watu wamekufika sasa, unajua sasa amenua Laura eh. Justina alikuwa anapata a lot of watu wanapost wanasema hey, 2020. Justina na yeye hako pale mtandaoni. Haoni. Haoni. Hajui what's happening. Alikuwa ameja sana. Nilikuwa ana loko. Nilikuwa anajua. Kwa mimi na mtagi, tu mtu akipost na mtagi na mwambia, hey, kuna mambo inafanyika hapa. So, nani alikuchanua? Alikuwa ananitagi na kosa kuona napiga simu ananiambia Justina amekuweka pale 2020. Pale naona Jalango amekuweka. Tunaona Polycarp amekuweka, Kambua amekuweka. Yaani nashukuru Mungu kwa sababu ya 2020 song. Imefanya nijulikane na pia ikanifungulia milango mingi sana kwa sababu huyu ni Mungu naona kwa sababu nikiwa rauka leo ni mkono wa Mungu. Nimekuwa nikiomba na nikipas nikuwe kwa hii kipindi ya leo. So kuona kwamba niko katika Citizen TV today, I am so grateful to God. And also Citizen TV, I'm so grateful. Tarehe 5 ya January mliweza kuniosi kwa Bambika. I am so grateful to God that I was able to get a chance. And also mmekuwa mkinicheza kwa program Prote Maka Rogaro. Karibu sana, Citizen is home for you, it's home for all artists doing an amazing job. So, endelea tu na hiyo kazi unayofanya. Umekuwaje lakini, how has 2020 been for you? Unasikiaje ya kwamba, ulimba wimbo 2020, ukatuambia tutabarikiwa, alafu corona. Kitu cha kwanza, kama Justina tukawa na shukuru Mungu sana kwa sababu, nilikuwa naamini Mungu 2020 itakuwa mwaka mzuri kwangu. Na kwa muziki 2019 nilikuwa na struggle sana. Kwa 10 years nimekuwa mwanamuziki kwa miaka 10. Nimeimba miaka 10 nyimbo 77 na sikuwa nimejulikana. Cha kwanza nashukuru Mungu kwa sababu 2020 Mungu amenipa kujulikana na wimbo mmoja tu ndio umeniinua. Out of those big songs I used to do, God amenikumbuka, kumaanisha kwamba times and seasons are in the hands of God. Na kumaanisha kwamba kila mtu anaweza kukumbukwa na Mungu. Mimi naona kwamba nimekumbukwa na Mungu 2020. Kitu kingine ni kwamba nilianza digital marketing 2019. Sikuwa najua mambo ya mtandao. Mimi nilikuwa niko mama sana kwa mtandao. Sikuwa najua Twitter, sikuwa najua Instagram, sikuwa najua kupeleka nyimbo kwa media ndio ikichezwe. I think also I was analog, tuseme tulikuwa tunauza muziki na CD. Lakini nikaanza kujitia moyo kuwa na push content yangu online na pia kutaka sana michezo kwa mitandao ya jamii na pia kwa TV. Na sikuwa napata kuchezwa na 2019. But nashukuru Mungu kwa sababu 2020 wimbo ulipoingia Mungu akafungua milango. After 10 years anniversary, hata sikuwa najulikana. Kulikuwa, by the way, nilikuwa napata humiliation sana kama msanii. Nikiwa na miaka 10 na sijulikani, naingia kwa makampuni wananiambia, hatukujui unaimbianga wapi, tunajua solo and so wewe ni nani. Alafu nakuta watu wengi wananiintimidate nikiingia kwa ofisi zao nikiwaambia, mimi ni mwanamuziki wa nyimbo za injili Kenya, nimewina award, wananiambia, unaimbanga wimbo gani, na waimbia wananiambia, hatujaisikia wimbo kama hiyo, hatujui msanii kama huo. So kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya 2020 song, kwa sababu Mungu alinisaidia ikapata kibali, nikaweza kutrend mahali kama Twitter. Nilikuwa nasikia watu wanatrend Twitter number one, I have not known one day need a trend. Kwanza kitu cha kwanza mimi nilikuwa nimekopa simu. Ile simu nilikuwa natumia nilikuwa nimekopa pesa nikainunua. Wow. Ili niweze kuwa kwa mtandao ya jamii. Na wakati wa 2020 nikiingia nilikuwa najifunza Instagram. Nikiwa mkubwa nikiwa mtu mzima ili sikuwa najua Instagram sana. So nilikuwa najipost huko Instagram, sikuwa na post content yangu. So nikaanza kupost content yangu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Wakenya wamenishika mkono, waliweza kuovershare my song. I was number one trending all over. Na mwaka huu nimeweza kufunguliwa milango na Mungu ya interviews mingi sana. Nimeona mkono wa Mungu. Media outlets wamenikaribisha. Na influencers Kenya, nilikuwa nafanya kusikia kuna kitu inaitwa influencers. Wakanisupport sana. So naweza sema ya kwamba mwaka huu nimevuna fame. Fame ambayo nimekuwa nikitafuta miaka hiyo yote. Watu wengi wanasemanga wapendi fame, lakini mimi nilikuwa naitaka. Nilikuwa najua sijulikani. So nilikuwa nataka kujulikana sana. Kitu kingine
Kenya matumaini makubwa. Nilianza kuombea wa Kenya. Kwa sababu nilianza kuona watu wameanza kupitia machungu, watu wanapitia losses, watu wanapitia pia kukosa pesa. Na ndio nimewaimbia wimbo nikaambia Mungu a release cash money. Yaani a release tu pesa. Ni watu wanahangaika wametota abnormal. Yaani wanatoka abnormal. Naomba God a come through for Kenyans. For everybody who is listening me, I'm praying money in your pocket. Amen. I'm praying that the Lord will release good health. May the Lord release whatever you want. Marriage. Ukitaka chochote kutoka kwa Mungu, may the Lord release for you rent. Kuna watu wamefungiwa manyumba. May the Lord release to you. Yaani financial breakthrough. I'm praying watu wapate pesa kwa sababu watu wanapitia machungu sana. Yeah. Watu wanapitia changamoto. Naomba Mungu akainue biashara mara tena. Mm. Na akainue tena ugonjwa huu uishe. Tunaomba uishe. Yeah, asante sana Justina. Na kuna salamu zako. Our engineer here anaitwa Justin amekusalimia sana.